naitwa John Ogeda. Tumesema hivi. Na tutataka kuhakikishia wale ambao wanasema kama Bishop Ochiel kwamba wanasema mtu inafaa achomwe. Tunataka kuhakikishia Bishop kwamba atuambie ni nani amewahi kuchoma katika kwa Biblia. Tunataka kuhakikishia viongozi ama wakubwa ambao wanajua kwamba watachomwa. Tafadhali asikae Mjaluo. Sisi Luo tunaamini kwamba tunachoma, tunashika mtu, tunakula hapo, tunaribi hata bibi yake. And that is our culture. So wale ambao wanaleta culture kutoka ngambo unakuja na hapa Kenya, alafu wanafanya mbunge wetu ambao tunapenda kwa muda inachomwa. Tunataka kuhakikishia Bishop Ochiel kwamba lazima aombe msamaha kwa Wajaluo, kwamba hiyo tabia alisema kwamba okota chomwe, hiyo tumekataa. Hivyo tunaambia wale ambao wanajigamba ati hao ni Wajaluo, tuhakikishie kwamba hao sio Wajaluo. Wajaluo walikuwa wanashikwa na tunaridhi bibi yake na tunakula kila kitu yenye iko kwake. Na tunatero buru. Hata hivi karibu tunapanga. Hata hivi karibu tunapanga tunatero buru ya Keno Koth. Na hiyo bibi yake kama tungepata hapa karibu pia tungeridhi. Nafikiria hiyo ndio jambo. Ndugu yetu amechomwa hapa Kariakoo. Sisi tunapanga kwenda nyumbani na tuchukua kibango ya ndizi kubwa kabisa. Alafu tuchimbe hiyo shimo na tuweke kwa sanduku na tushike huko nyumbani. Lazima tuweke mbonga wa ndizi. Hiyo ndio kimila yetu. Mtu akikufa na amepotea tunachukua ndizi tunasika.